ajili ya amani. Mungu ndiye anagawa viongozi. Kama wewe umewekwa jina lako pale, unaenda ongea na watu wakubatie huko. Usianze maneno ya vitina. Ile kitu inaharibu hili vitina. Unakuta wapo kuna vitina kuanzia asubuhi mpaka saa za jioni. Hiyo wewe usijue mpaka huko kwa sababu unatoa maneno ya vitina sana. Na hiyo wapo kuna vitina ukufuata zangu utakuta kutoka kwao mahali wametoka huko kulizamu mahali wametoka utakuta wakazi yao pia wanakuwa namna hii. Mimi nimejaribu kufuata wengine hapa wale wanaona wanakuwa na vitina mimi na mtakuwa ni wapi? Najaribu kuuliza watu wananiambia hey baba ya Rudi alikuwa ni mtu ya vitina hatari. Mambo ni wao naenda kwa ambao ya Rudi ni neighbors. Mimi nakaa hapa anga. Wao nakaa hapa kutembea. Kisambisa za ufiki umetakaa. Wao naamka asubuhi unaanza kusema maneno ya mheshimiwa pale. Kama sasa kusaidia watu, watu wasinipewa. Mimi sasa kuvea kuna kama sijasaidia. Lakini kama unajua mimi nimesaidia, wewe ndio mpatie kwa. Niendelee kukusaidia. Na hiyo ni uamuzi wako. Weka watu waangalie wana alama ambayo kumsaidia kitu fulani. Hata kwa wengine wanasema nikuja hapa kwa mungu mlange na kubwa kila wakati. Na mimi naona imefungua kila siku. Hata wanasema wanaendelea hata hawana makoa. Hawana mahali wako wanaenda. Yaani watu ya vitina na hata hii vitina nimeona imeanzia huko kwetu kisini sana ndio wako maeneo manani. Ndio wako na mambo na vitina mingi na mingi. Ni wapi yangu wako wale wa kisini. Mimi wana nasaidia saidia hata kuko wa mbili. Lakini unakuta vitina nangu wa zumbini mpaka za hivi nilisema hivi, sisi tuko Azimio. Azimio Party of Kenya ndio chama ile sisi tuko. Nikasema presidential cabinet ni Raila Amolo Odinga, yeye ndio tutapigia kura kwa president wa Kenya, achukue kutoka kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Nilikuwa nimesema hivi. Alafu nikasema, in every constituency, in every ward, in every county, lazima tutakuwa na uombeaji kiti mmoja ya Azimio. So kama wewe huko Jubilee, huko ODM, huko Nati Kenya, huko wapi, tutapata mtu mmoja tu ndiye anaenda kusimama kwa hiyo kiti nimesema. Kama hatukuwa na uwezo, hatuwezi kupata mtu ya ODM na mtu ya Jubilee, na nilisema hiyo siku hiyo. Na mimi nikaambia wale wengine wanasimama, tuende kuangaliane ni nani anaweza deliver hii kiti ya Nakuru Town West kwa Azimio. That's what I say. Na mimi nikasema kwa sababu mtu alikuwa president anataka aweke watu wake na watu wengi ndiye aende kuendesha serikali nzuri. That's what I say. Na nikaambia watu nimeangalia, nimeona ni kama mimi ndio nitakuwa kinara wa Azimio hapa Nakuru Town West. Sasa hiyo watu wengine wakaenda wakasukuma wazee wengine. Wakaenda wakasukuma wachoki, iko wakua wazee wengine hapa wanaitwa Sam. Anasimama kura pale Sapa, tutakuwa hapo mande, ndata kumambia watu mungu wanaitwa Sam. Kama iko mungu wako na vitina, siyawai kuwana, hiyo mungu wanaitwa Sam, anasimama MCA, mahali anaitwa Sapa. Mukiweka mungu kama yule akuwe MCA wenu, ile ni mungu takatale ya mungu. Mungu wako ndio mimi. Yeye anaenda anaambia mzee aenda usa shamba. Leta pesa mimi ndio nilikuwa naenda anapata pesa na vitabita na mtangani. Na yeye anataka kuwa kiongozi. Propaganda kuanzia asubuhi mpaka sasa jioni. Sema na wengine. Sasa wanaona anaambia mzee nimesemekana. Sasa si mimi nimesema. Opinion polls zimefanya. Amesemekana mimi niko tu kuwaliko. Maana si hajawajua anajua. Alafu wanaanza kuleta siasa, wanaenda kotini kuniwekea kesi. Adili sipewe tiketi ya kwenda kusimama kuwa mgombeaji kiti ya Nakuru Town West. Wanaenda mpaka IBC kuenda kuweka kesi, wanaenda mpaka kotini, koti inasema hapana, hiyo mtu anashinda, wale asimame, lakini bado hawajakubali. Wanaendelea kila wakati kuweka ujinga mingi hapo, uwezi kujua ni ya nini. Mungu ndiye anasema ni nani atasimama hapo. Na mimi ndio Mungu amesema niendelee kwa sababu ndio Mungu ameambiwa wake. Kwa hivyo ile maneno ya wakina Sam, kutoka hapa wote mnawajua, mwende mumweleze, mumwambie awate hiyo maneno. Wale wanajua mzojoki, mweleze mwambie miaka yake ikupali, yeye aendelee kufanya zile vitu anafanya. Miaka yake imefika, lakini kwa wakati huo iko miaka pia yangu utafika, si ndio? Hata miaka yangu utafika. So hiyo mzee wacha, hata atanipeleka wakati nilimshinda kura 2017 akanipeleka kotini. Ati nimeipa kuna tukamani ya kesi, kote nasema hakuna kule imeijua.
kesi ikakatwa ikasemekana kuskozi nienda anirudishie pesa. Mimi nikaamua kwenda kurudisha hiyo pesa. Mimi nikasema ni mzee, wacha nimwache. Sasa nikawa amenizoea. Ile pesa sasa ile alibakua nilipe 2017. Hiyo pesa mimi naenda kufuata. Lakini amebadilisha amesema yeye hana mali nitamweka sipo kei. Aenda ambaye na mdai wale watu mnasupport yeye hapo. Ela mmueleze mmwambie alama amesema pesa yake. Sasa lazima nitafuata niambie kwa sababu amenizoea sana. Yeye hawezi kuwa kila siku anaendelea kuvini. Na kwa kesi na kwa mabosi si mimi nasema wacha ni wacha. Hata mimi nasemekana kuna amefanya nini? Amechoka. Hata mimi nimechoka. Siwezi kukubali hiyo maneno. Hadi kila siku mimi nakuja naenda na kushinda kura sababu opinion polls mimi si yule alikuwa na mali. Nasemekana mimi ndio niko mbele. Sasa ameenda amebeba kijana na hivi unjie. Unjie kwa ameenda kotini ameoka kesi. Kesi imeenda huku imetangaza siku kwa na wakili wamesema alama ana makosa. Wacha hata asimame kura. Alam sasa wataka kusema ni mwajiri pesa tena? Hapana. Alamani si alibeba pesa mkuja hapa mkuu. Sikuja kutumika. Amina hapa. Musikio joke imeambeta amelibu hiyo pesa kwa sababu ni milioni 7. Takuwa nakaa nyinyi ni adabu tatu kata hii milioni 7. Kijasa kuna mtuma simo jeni. Atifikiri mimi ni mungu ya kubelekobeleko hivyo. Na wako wakui. Kama hiko mungu wanajua maneno ya kubitapita dunia. Sasa kama sikuile Raila Amolo Odinga alifika hapo. Waliniita na hivyo sensi. Wanajua waliona kubikaa na Raila pale na Martha Karua. Hawa wawezi kutumia akili kwa nini jeta kukaa hii tempo. Yani ati mimi nimewekua akili na Raila. Na ligi nyanjui na Martha Karua. Na tumekaa, tumeongea. Alafu mungu wanakulia anasema ati haa. Ati sasa hapa. Mii naona ati mboka rama hapa kusema soni ingefanyo. Sikuile nilumabia. Wakasema watakukua watafanya suni, na suni ngemefanyo. Watu wachoki ya kuja nipembeleza, nimuwajile pesa milioni 7. Na kutafutie kitu ya kufanya hapa karibu. Kwa sababu hawezi kuweka mbali. Yaka yetu mzina kufanya yane mbali kwa? Anaeza? Anaeza. So, wacha tuwake kuweka mbali ya mtini hede ya kisaa huku kwetu. Kama mzaa msimama huku kisii wakati mmoja, anataka kuwa mbali upadi ya mendi ya kitu mazao. Akapata sikuli kura 20 na ngapi, sikuli 30. Na huku umeomba kura na kikisi. Hapa kama anaomba kura na kisweli na kisuri kweli. Anaeza? Hiyo mzee hata anguwa anuwake. Mimi unajua amenifika mahali na zaa. Sitaki hiyo mzee akwe kila sikuwa na nchomana. Mimi nimejaribu kuwa na heshima, lakini yeye ana heshima. Si heshima isiku kweli. Kama mimi nimemheshimu hata pesa milioni 7 sikamuomba. Sikiana kwa sababu ilibidisha akilipe. Kwa nini ananiwekea kesi ingine tena na hiyo kesi nimeshinda? Sasa nikishinda tena ni mwaje? Hata kama ni mwaje naweza kwenda? Hapana. Eh? Si hiyo pesa ingine ingeweza mkuu? Eh. Maana mkuu hiyo pesa? Eh. Kukubaliana kumweka ndani mpaka hata hiyo pesa? Eh. Sasa tunaona kwa kwamba tunakubaliana. Lakini akikuja hapa kwenu akija sema mwaje ubusi tutafanya nini? Tunamsamea. Ndio kwa Biblia nasema namna hii. Kwa hivyo watusameane. Tena mwendeze basi kumwambie hata waje yuko yake. Hakuna hapa kuja sema.